naitwa Dennis Wanjala. Sauti. Kitu ya kwanza, wacha niseme hivi. I want also to take this opportunity to thank Donald Trump for winning presidential in the United States of America. Sasa saa hii ndio mwisho. Na nataka kuambia wananchi, saa hii ndio mwisho. Miti zote zinaenda kutereza. Mukiona Donald Trump amekuwa rais, mujue hawa watu wawili. Watu wawili tunawatembeza nyumbani. Huyo ni William Ruto na ndugu yake mkubwa Raila Ruto. Siwadanganyi. Wacha niwaambie. Wacha niwaambie. Wacha niwaambie ukweli. Masaa ya kuambiwa left imeipitwa na wakati. Masaa ya kuambiwa twende kwa barabara tukufe imeisha na wakati. Na masaa ya kupromisi wananchi uongo imeisha na wakati. Bado kuna mwingine amezoea kusema eti ametupangia. Kuna mwingine amezoea kila miaka 5 akianguka anasema ameibiwa. Na ivende na ulimi. Daudi. Wewe Daudi. Wewe. Raundi hakuna kitu kama hiyo itafanyika hapa Kenya. Ninyi wananchi wacha niwaulize. Simuona Amerika kule imepigwa. Kuna mtu amekufa. Kuna mtu ameenda kwa barabara. Ende mwambie ndugu yule mwingine mwenye anaenda kwa barabara. Hakuna mwenye atamsaidia. Hata akianguke yeye. Hata akianguke yeye. Akikuja hapa, aende mama Ida mpigie pole. Acha saa hii uliona Botswana. Botswana. Botswana kulikuwa ni election. Alafu wanaanza kupiga kelele kwa mmoja utakuja kuongea kwa nafasi. President mwenye alikuwa amekalia kitu. Juzi na hilo. Aliamuka na akaenda nyumbani. Huyo president hakuitisha maandamano. So mimi nataka kuwakia wale watu wanafuata chama cha ODM. Chama cha ODM. Wananchi wacha niwaambie ukweli. Chama yenye haitaki nyinyi mfanikiwe ni ODM. Na hiyo ODM hakuna siku itapea mtu tiketi mwenye ni hasola. Hakuna. Wanapeanga tiketi mtu akuna. Kama kauje ni ajanominatiwa. Ukweli. Wacheni kukuja hapa ati munaimba mtu from tu oduli mpata baba yako akimuimba. Ati wewe pia unamuimba. Ati mtoto wako amuimbe. Kwani wewe una future? Yeye ndiye akona future. Sawa. Bwana acha niwaambie. Angalia watu wote hapa. Hakuna mtu mwenye anaishi Runda anaimbanga huyo jamaa. Hakuna. Lakini wale wanaishi hapa Kibina, Kawangware wanatupigianga tukelele. Ati yeye ni wewe, wewe unakusaidii. Sawa. Hata siaye zipoa rest county. Mimi nataka kuambia wananchi time yake imeisha. Sisi tunakuja na solution. Na solution yenye tunakuja nayo. Tumeambia Matiang'i. Tumeambia Matiang'i. Wananchi. Nani? Tumeambia Matiang'i. Nani? Omoshi. Omoshi tafadhali. Toa jina lako mdomo yako. Tumeambia Matiang'i ajitayarishe. Akuje. Na tumeambia George na atembea kule Transoya akuje. Sisi tunataka kutoa uchafu katika hii Kenya. Watu ambao wamefanya watoto wenyu hawasomi. Hata nyi wenyewe mliona. Vijana si walienda maandamano. Kuna kijana amefanikiwa. Lakini ati mtu mmoja afanikiwe kuweka watu hapo kwa ofisi ya jarili apate pesa. Raundi ya kijaribu hiyo mchezo. Sisi wananchi wote tutamgeukia endo tutanyorosha. Hakuna. Wewe mwenyewe ni maskini amekufanya maskini hapa unaacha kupiga kelele. Sisi tumesema hatutakubali tena kuwa siasa. Na hakuna mwananchi ataenda tena kuandamana. Nimesema hivi.
Hakuna mwananchi atatumiwa tena. Kwanza aenda ajifunze, Botswana walipiga kura hawakwenda kwa barabara. United States wamepiga kura hawakwenda kwa hata raundi hii 2027 watu wawili lazima waende nyumbani. Sawa. Nani? Wananchi na mjitayarishe kwa kura. Nani? Unasema watu wawili. Nani? Raila Odinga. Pia lazima niseme ukweli. Sawa. Ongea kwa niaba yetu sasa.